Leo umekuwa na morali na picha. Baby, wewe first 32 bana. Hapa mimi na kuepo narudi mbele yangu na kupiga kofi na kuonekana kwa mtandao. Wewe bwana. Una post ukienda. Sasa hata wewe. Mimi niko ndani. Sasa hapa naweza watoka niende mbio nisichoke. Rafika. Hajani. Yeye kusiblock. Eh. Kama sivyo. Wewe ndio